22.9 kwa eneo la mkoa hii ya ukanda wa pwani, mkoa Dar es Salaam pwani pamoja na visiwani. Hali ya joto ambayo itakuwa ya chini zaidi inatarajiwa katika maeneo ya mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi ambayo nimetaja, ni kiwango cha chini ya nyuzi joto 12, ni kiwango kinacho kitarajia kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo viwango hivi vinatofautiana. Ndani ya taarifa yetu tumefafanua maeneo gani yatakuwa na joto kiasi gani katika kipindi hicho ambacho tunakiendea cha msimu wa kipupwe. La pili, swala la bwana Robert litakujua hizi mvua za nje ya msimu zinaweza zikawa na madhara gani. Mvua za nje ya msimu kwa kifupi ni mvua ambazo hazitarajiwi kuwa na madhara yoyote makubwa, kwa sababu hata kiwango cha mvua zenyewe zinazotarajiwa kunyesha hazitarajiwi kuwa kikubwa. Lakini nitoe tu angalizo hapa kwamba jinsi mifumo inavyojiimarisha na inavyokuwa na mwingiliano na mifumo mingine ambayo inajitokeza katika vipindi vifupi, yani vipindi ambavyo viko ni vifupi zaidi ya hiyo miezi mitatu, hali hiyo inaweza ikasababisha kuimarika kwa baadhi ya hii mifumo ambayo inaleta hizi mvua za nje ya msimu, na mvua hizo zikawa na ukubwa au zikaambatana na upepo. Kwa sababu kipindi hichi pia tukumbuke ni kipindi ambacho kunakuwa na pepo kali za kusi ambazo zinakuwa zinafika katika maeneo ya nchi yetu. Kwa hiyo kulingana na hivyo viashiria vingine, kama kutahitajika tahadhari yoyote ya kutoa kwa wananchi kulingana na madhara ambayo yanaweza kuwa yanaonekana, basi mamlaka itatoa tahadhari hizo mapema kadri itakavyowezekana. Swali la bwana Emil alikuwa anataka kujua kipindi cha baridi katika mikoa hii itaendelea mpaka lini. Kipindi cha baridi ni kuanzia mwezi wa Juni mpaka mwezi Agosti. Mwezi Juni mpaka mwezi Agosti. Lakini matarajio ni kwamba katika mwezi wa Juni na Julai hasa ndio baridi itakuwa kali zaidi katika maeneo hayo niliyoyataja. Tutakapokwenda mwezi Agosti tunatarajia kwamba hali ya baridi itakuwa inaanza kupungua katika maeneo hayo.